Mahakama ya kusuluhisha mizozo ya uajiri na leba haijatoa uamuzi wa kuizuia serikali kuwaruhusu nchini madaktari 100 kutoka Cuba hadi kesi isikizwe Jumatano wiki ijayo, siku moja kabla ya madaktari hao kuwasili. Jaji Onesmus Makau hata hivyo ameitaka serikali kuwasilisha kauli yake kuhusu kesi hiyo iliyowasilishwa na madaktari 4 ifikapo Jumatatu wiki ijayo. Madaktari hao wanapinga ujio wa madaktari wa Cuba kwa msingi kuwa kuna madaktari wa humu nchini ambao hawana kazi. There is no dispute that the respondents have decided and have admittedly recruited doctors from Cuba to work in Kenya medical facilities. The court has not yet been availed with sufficient material from all the responding parties to enable it to make an informed decision on whether or not the law has been breached. I withhold the request, the requested conservatory orders of stay. When the government brings in doctors, then that amounts to discrimination. It's contrary to fair labor practices, and even on the principles of governance as outlined in Article 10 of the Constitution. They should go through the same processes that local physicians go through. So in terms of registration, they should be vetted and go through the registration process just like any other physician. Na ili kuweza kupata tathmini kamili kutoka mahakamani, hivi sasa tunaungana kwa njia moja kwa moja na mwanahabari wetu mwenzangu Daktari Mercy Korir ambaye anaungana nasi kutoka studio zetu katikati mwa jiji la Nairobi. Daktari Korir, hujambo? Hebu tueleze ni nini haswa ambacho kimetokea mahakamani ambacho kimemsababisha jaji kukosa kutoa uamuzi kuhusiana na kama ataizuia serikali kuwazuia hawa madaktari kutoka Cuba kuingia humu nchini. Naam, shukran sana Mashirima. Kumbuka kwamba hili kesi lilisikizwa Jumanne tarehe 29 wiki hii, ambapo kesi la daktari Samson Misango lilikuwa limewakilishwa katika mahakama kuu na Chacha Mwita ndiye aliyesikiza hiyo kesi mara ya kwanza na hakaituma katika koti la wafanyakazi, ambapo wakati jaji alikuwa anasikiza hiyo kesi ikatokea kwamba ama ikabainika kwamba kuna kesi nyingine ya madaktari watatu ambao walikuwa wameiwakilisha katika mahakama hiyo hiyo ambayo pia walikuwa nataka koti isitishe serikali kuwaleta madaktari kutoka Cuba. Hapo ndipo sasa kesi ikaweza kuletwa leo, ambapo kesi zote mbili ziliweza kusikizwa na jaji ambaye wakati alikuwa anasikiza hiyo kesi akasema kwamba upande wa serikali iko imewakilisha stakabadhi zote ili kujitetea, na akawapa serikali na pia walalamishi ambao ni madaktari muda wa kusalimisha stakabadhi ama maneno mengine ambayo wanaweza taka, ambayo wanaita response, ili wawakilishe, ili madaktari hao ambao ni walalamishi waweze pia kujibu hayo. Ndipo kesi iliweza kusikizwa tarehe 6 mwezi huu, ambapo ni tarehe ya ni siku ya Jumatano. Hapo ndipo sasa jaji ambaye atasikiza hiyo kesi ataweza kuamua kama ataweza kupeana orders za serikali kusitisha serikali kuwaleta wa madaktari wa Cuba, ama wataendelea na kesi endelee kusikizwa hata kama hao madaktari watakuwa wamefika. La muhimu katika hii kesi Mashirima ni kuwa madaktari wamepinga na wameendelea kupinga huu mwito wa serikali wa kuwaleta madaktari kutoka Cuba, kwa sababu wanasema hao kuna madaktari ambao tunawaita specialist 171 ambao hawajapewa fursa ya kuweza kujisalimisha ili kuweza kufanya kazi katika kaunti hayo kaunti ambazo serikali inasema hazina hao wa madaktari. Na pia wanasema kuna wengine kama 2000 hivi madaktari ambao hawajakuwa specialist, ambao pia wamekuwa wakitafuta kazi na serikali haijaweza kuajiri. So madaktari wanasema kuwa hawajapewa hiyo fursa ili wajisalimishe ili waweze kufanya kazi katika kaunti ama kufanyia kazi serikali kabla ya serikali kwenda kuwaleta madaktari kutoka Cuba. Serikali kwa upande wao pia katika kotini wanasema kuwa hili ni jambo ambalo lilishakubaliwa kati ya serikali ya Kenya na serikali ya Cuba,
Serikali imeendelea pia ikawatafuta wa madaktari 100 na imeweza kukubaliana nao ili kuwaleta. Na kwa hivyo serikali inasema hili ni jambo ambalo limeendelea na imefikia tu wakati wa kuwaleta hao madaktari kutoka Cuba. Kwa hivyo wanaonelea kuwa ama wanapendelea kuwa hao madaktari waje kwa sababu nchi inahitaji madaktari, haina madaktari wa kutosha. So wanaona hao ni wataalamu, hao ni specialist ambao serikali itaweza kuwatumia ili kuhudumia wananchi. Na pia wanasema kuwa hao wanakuja haswa kwenda katika kaunti za mbali ambazo hazina wahudumu ama madaktari specialist, na kuwa hao wataweza kuwa muhimu zaidi katika kaunti hizo. So ifikapo Jumatano tarehe 6 ili kesi litaweza kusikizwa, na hapo pia tunatarajia kuwa jaji atatuambia, makoti litatuambia huu mjadala utaweza kuelekea upande gani, kama hao madaktari watakuja ama serikali itaweza kufikiria tena ama kuona kama hili jambo litafanywa kwa namna nyingine. Mashirima. Naam, asante sana Daktari Mercy Korir. Tuweza kupata maelezo zaidi, maanake hapa studio ni tuko naye Daktari Mwachonda Chibanzi ambaye ni naibu katibu wa chama cha madaktari humu nchini KMPDU. Atakuwa anatueleza zaidi kuhusiana na ni kwa nini wanapinga ujio wa madaktari kutoka Cuba. Na nimekuuliza, je, unaunga mkono kuajiriwa kwa madaktari kutoka Cuba? Je, unaunga mkono kuajiriwa kwa madaktari kutoka Cuba? Nambari ya arafa ni 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTN News ama @mkapombe ukitumia hashtag jukwaa la KTN. Napumzika kidogo, usiondoke.